Maana yake kuna miungu inayojua nafsi yako imebeba utajiri wa kusaidia familia. Ile miungu wanapojua wanakutengenezea kwenye ulimwengu wa roho mazingira ya mauti, na yale mazingira ya mauti wakisha kutengenezea, baadaye kabisa unahisi kuumwa ndani yako, mawazo ya kufa inaingia, unaanza kuandika wosia. Na ndio siku hizi wametengeneza nini nani ya wosia, yani kabla hujafa wametengeneza sheria. Mimi siandiki kweli, maana sifi leo wala kesho. Kwenye kitabu changu cha kwanza, wangapi wana ile kitabu changu cha kwanza? Wengine hamna. Cha pili? Nyanyua basi kama hauna. Hauna? Baadaye usiikose. Kitabu cha kwanza, wakati naanza huduma, ndani yangu nasikia wito wa kumtumikia Mungu. Usiku nikaota ndoto, napanda mlima mkubwa sana. Wakati napanda mlima mkubwa sana, nikaona watu wanakufa. Wakati watu wanakufa, natembea. Ni mimi ndo nasema, sio yeye.